Lilo Latsu Matola Nai Coco Tiff Palilo Lass. Hello, it's Tindin in Salafuting a Piao Macula book to a Penazona. Reality Montuandi. In Saraka Pondo, it upon under what name Bazadi or Nicapson Sophie. A couple, Cardi Vipa. To our own manage to work with Shiru Paras. Ah, I'm a blocker, and then sell a debt. What then? I'm going to gain a zone. I'm going to gain a zone. What to feel? But I'm going to gain a month. You're under. Boy, pan nine, a party canton, I feel a dicky eye. Kutina vuma na wala fichika di badamu na kufuwa someone kiji ya shugoro na panga zizigi yae. Ha ha ha! Uwezi yae! Kaili manze, love ifaiko tuntu. Ifaiko pali ama spoiling, soping, sansan pilia. Ninsi ya dedika, nisupu mundo wendui. Fiyako mwena kubukulu iwe. Apana Lola. Pan solution ya pan gido wa maafu ni shuru samu shuru wa uchushi wa ikisha apoka hidi ni shizonano ya tobe na muli onga chipumu usi shapufi gido wa beole ulo mwana wa chikwiride ni shipova ti sacrifice ti paku ya vana but you move ya mano yove na nguta ya kwata mano umumu ya mano last gelo wa kwata mano pintu sana ujipye. Numboy, nishinga wapshamu sana, kumingila mushani gelo etikwilili. Ha ha ha, Stumfyo, say my name. Shut up, me. What's my name? Umunyezi. Iwe, who's that person? Nisakila. Karekare muntu wandi solution karenji bawide. Uremu ibukisha udana kurudu wapa kona papatali. The Taliban savior. Warasa pofie as right. Adi ndasa kwa dosage of jungle flowers. Yo muntu wandi irwele. Ni wani kuwa we finish a show diment wakamba bondi kwa ngwangwa adurida. Muntu wandi hapa. Trave tuluke tupepe pofi muntu wandi. Nishpova tidirite. Ya dedika. Ya pina pa satellite ya ya digital migrated. Nason tafeparita sila lungu. Kairu ulani solution to all my problems with that Danika ATM. Answer to my motives iwe. With that you've just dug in my mind. Chintu chintu mwene. Inapani pamela gondwe na ida 400 dodido cash. Na wedini nishikare yanshikwe. Rasi na shirimi no mocha kwa atakwa ati ni fichi kanda. Nibona anza muzi ndangwa. Mofaya mshusu uli menti mtu wanja. Sa Babylon shut down iwe. But quali vifi bantu my number. Kwa tifia pusuike jenshi ya kanoa. Mindiri shani mwavini. Na mulu batu mpere GPS. Stonfyo. Stonfyo. Ah, boya hapa fia pena. Uyunita sila padi wana mpundu. Pada wakumba kachaso. Heroe chichi pamela padi hapa fdank saidai. Pada fia fuasa. Boy, tuapanga mistake. Ma. Poverty extended. Paku pepe wei kasa. Kwa masaa ne mwati. Pami la gondwe. Mutasira rungu. Kwa japa.